ya kwamba kwa nini huyu Kaini alikasirika wakati yeye alipewa nafasi ya kumtolea Mungu sadaka. Roho Mtakatifu akaniambia, ndivyo kanisa langu lilivyo. Nikiinua watu waliobeba roho ya Habili kunitolea sadaka, wengine waliobeba roho ya Kaini huwa wanakasirika. Yule baba na yeye ana kielele, yani ndana anajifanyaga kama ana sadaka nyingi, eti ndana anajifanyaga kwamba ndana anatoa kwa Bwana. Na ndani ya kanisa watu wako wa Kaini, usao wa Kaini upo ndani ya kanisa. Wao kazi yao sio kutoa, kazi yao ni kuona fulani anatoa nini, fulani anatoa nini. Hapa tunasikilizia fulani asimama atoe. Naomba nikwambie, utoaji wa sadaka ni ufunguo wa maisha yako wewe mwenyewe. Ni kwa ajili ya faida yako, ili ukutane na baraka au ukutane na laana. Utoaji wa sadaka wa Kaini ulimfungulia lango la laana. Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kutengeneza kibali chako kazini, kikatengeneza kibali chako kwenye biashara, kikatengeneza kibali chako kwenye mazao yako ya kulima, ni kutenda vyema kwa Bwana. Tafsiri yake ni kutoa sadaka iliyonona kwa Bwana. Sema ukitenda vyema si utapata kibali? Tafsiri yake kumbe kibali hakiji hivi hivi, kibali kinatengenezewa mchakato.